Zoezi letu la kupangia nyumba hizi kaya 644 hapa Magomeni Kota bado linaendelea, na kwa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 tuliweza kupangia kaya 140 zikijumlisha sasa tangu zoezi limeanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 kutimiza jumla ya kaya 306. Itakiwa tu tumeshagawa nyumba kwa kaya 328. Na kwa hizi kaya 22 ambazo bado hazijaweza kugawia nyumba zao ni kwa sababu hawajaweza kufika kwa sababu moja au nyingine. Lakini sisi kama TBA tayari tushatoa taarifa kwa viongozi wa wana Magomeni kwamba hawa watu pia ndio waweze kufika ili waweze kukabidhiwa nyumba zao. Lakini kwa kifupi tu zoezi hili linaendelea vizuri, na kwa siku ya leo tunategemea kuendelea kuhudumia familia 128. Ikumbukwe kuwa zoezi hili linatarajiwa kuchukua siku 10, na mpaka sasa leo tumeingia siku ya 4 ambapo tunatarajia kutoa nyumba kwa kaya hizi 128 katika block number 4.